Salimie. Mambo unaweza salimia watu. Nashukuru Mungu. Imekuwa muda lakini kwa yote tunashukuru Mungu. Tumekuwa kwa maombi na hivi tumeshuka mlimani. Na Kenya jiandae kwa sababu huko ndio unaanza. Pia ningetaka nipane advice moja kwa waimbaji katika taifa letu la Kenya. Na sana sana waimbaji wa kamba. Unapata kwamba kumekuwa na mara ya kwanza alikuwa amekataa kwenda nyumbani, alikuwa anakatalia Nairobi. Akiwa leo nikamtaka. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Wow, hello guys. Yes. Boy. Sawa sawa kabisa. Karibu Kenya. Asante sana. Take a picture, Mzuri. Yes. Thank you so much. As I said, yes. Mzee Daga. Semaje mzee? Hapo. Yes sir. I have to say, Mambo vipi? Safi kabisa. Karibu Kenya. Asante kabisa. Kuna mtu anakutazama hapa anashangaa umetokea Marekani, umetoka Nigeria, maana tunaona vazi ulilonipiga. Ila hii imeandikwa Kisangani. Na ukiangalia mahali utaona Boyoma, Singa na utaona mahali pameandikwa Mwambi. Sio ule Mwambi Mukamba ambaye alikuwa anaimba. Lakini Mwambi ni majamaa saba ambao wanasaidia bato ama meli kule Kongo. Nimetokea sehemu ya Kongo, nimekuwa pale Goma, nimekuwa Bukavu, nimekuwa Uvira, nimekuwa Kalemi na mara ya mwisho nimemalizia sehemu moja ambayo inaitwa Kisangani. Labda shughuli ilikuwa gani kule, maana wewe tunakujua una mambo mengi. Kule Kongo nimekuwa na shughuli moja ya kuhubiri injili. Nimekuwa nikikutana na wanandoa. Tunawahubiria wale wanandoa katika program moja ambayo inaitwa 2 Equal 1 Ministry International. Mimi ndio katibu mkuu dunia nzima wa 2 Equal 1 Ministry International, na nimekuwa nikikutana na makuple kule, wanaita makuple, yani wanandoa, watu ambao couples sasa. Couples wanawaita makuple. Tumekuwa tukutana na wao, tunawahubiria, tunawaongelesha, na pia tumekuwa na vipindi vya kukutana na wachungaji. Maana mimi ni director wa kundi moja ambayo inaitwa MGET ama Messiahship Glorious Evangelistic Team, na mimi ndio director Afrika nzima.
Hiyo ni kundi ambayo inaunganisha wachungaji wa Senegal, wa Morocco, wa Nigeria, wa South Africa, East Africa pamoja na Central Africa. Na mimi ndio director, kwa hivyo tumekuwa tukutana pia na wachungaji kule sehemu za Congo na kuhubiria na kuwafundisha na kuongea na wao na kuwa encourage. Yes. Labda kuna mtu atajiuliza kwa nini uliamua sana kwenda Congo? Hapa Kenya labda una kitu ambacho labda umewaandalia wa Kenya pia. Sasa niliamua kwenda Congo kwa sababu Congo walinipea mwaliko. Na hapa Kenya ningetaka mujiandae, mikutano inakuja. Tuko na mikutano mingi sana ambayo tumeandaa hapa nchini Kenya, tukianza na weekend hii inayokuja. Weekend inayokuja tutakuwa hapa jijini Nairobi, sehemu moja ambayo inaitwa Mukuru kwa Ruben, pale Vision Grounds. Tutakuwa na crusade moja kubwa pale ambayo itakuwa inaongozwa na mimi, Apostle Patrick Kimera, mimi mwenyewe. Tutakuwa na muimbaji pale anaitwa Steven Kasolo. Tutakuwa na muimbaji anaitwa Feni Kerubo. Na mhubiri wa crusade hiyo atakuwa ni Prophet Jackson Mololo. Prophet Jackson Mololo ndiye anakuja pale, atakuwa anahubiri pale Mkuru kwa Ruben hapo Vision Grounds kuanzia weekend hii, Friday, Saturday and Sunday. Kwa hivyo tukutane pale, na baada ya hiyo mkutano tutakuwa tunaelekea sehemu za Meru. Tunaenda Meru. Meru tutakuwa na mkutano mkubwa sana mwezi wa 10. Tunaelekea Meru, tutakuwa na very big meeting in Meru. Kwa hivyo wa Kenya tungojee, mambo ni makubwa ambayo inakuja, mikutano ni mikubwa ambayo inakuja. Labda tunaona mama mapokezi yamekuwa ya hali ya juu sana. Yes. Amekuletea bonge la mkwanja. Nasikia anga presenter wa Weru akiniambia huo ni huo ni mkwanja. Labda atusalimie. Mambo unaweza salimia watu? Nashukuru Mungu. Tumekuwa muda, lakini kwa yote tunashukuru Mungu. Tumekuwa kwa maombi na hivi tumeshuka mlimani. Na Kenya jiandae kwa sababu huko ndio unaanza. Amina. Tukirudi kwako mzee mzima, Apostle Patrick Kimera. Yes. Labda ukiwa kwenye ziara za kwako, una ujumbe gani kwa nchi ya Kenya kwa jumla? Jambo la kwanza ambalo tunasema katika nchi ya Kenya ni kwamba tumekutana na malumbano mengi. Tumekutana na maandamano mengi, tumekutana na mambo mengi, maana uchumi umeenda juu na mambo yamekuwa ni mengi katika taifa letu. Kila ambacho naongea kwa ajili ya taifa letu la Kenya ni kwamba tuwe watu wa maombi. Tuombee rais wetu, tuombee viongozi wetu, tuombee kila mtu katika taifa la Kenya, tuombee magavana wetu, maseneta na wabunge wetu, ili Mungu apate kusimama na wao, ili tusiende kama vile Kongo kumeenda. Nimekuwa katika nchi ya Kongo, na nchi ya Kongo napata kwamba hawana maendeleo mengi kama hapa nchini kwetu Kenya. Kwa hivyo nchi yetu ya Kenya tunahitaji hiyo amani ambayo tumekuwa nayo, tukapata kuiombea, tukapata kuombea viongozi wetu ili tukadumishe amani. Na wana Gen Z ninawaambia wangoje tu, maana Mungu anakwenda kuleta amani na solution katika taifa letu la Kenya. Apostle Kimera wa Weru TV. Yes. Ni kitu gani ambacho umeona kule ambacho hakiko huku, ama labda jinsi ya kuomba, ama tofauti serikali ya huku, ama maombi ya huku na upande huu, ama ni kipi labda utabadilisha Kenya umetoa kule kuleta huku? Nikitaka niseme ya kwamba katika nchi ya Congo utapata ya kwamba freedom of worship haiko sana kama hapa nchini kwetu Kenya. Hapa kwetu tuko na freedom of worship kubwa sana. Kule unapata kwamba kama sehemu moja ambayo inaitwa Goma, ni sehemu ambayo wa Rwanda, Wanyarwanda na wa Congo wamekuwa na vita sana. Kwa hivyo unapata ikifika mwendo wa saa 12 za jioni watu wanaanza kwenda manyumbani. Kule kama ni mikutano tunafanya mchana asubuhi. Hapa tuko na freedom worship, tunafanya kesha, tunako na mikesha, tuko na revival meetings. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kujivunia katika taifa letu la Kenya. Na tunahitaji tuongee na wachungaji, tuongee na watumishi wa Mungu katika taifa letu, tuwaeleze kwamba Kenya hii iko na freedom worship na tunapaswa kuiendeleza kabisa na kushukuru Mungu kwamba ametuwezesha kufika mahali tumefika. Wanasema mshale ukitupwa usiku mahali umetokea unarudishiwa pale. Mama ameleta maua, amekuja na marafiki. Umetolea nini mama kule kumletea huku? Nakwambia hii shakoshi imejaa zawadi za mama. Kule wanaita shakoshe, kwa hivyo naongea Kikongo. Hii wanaita shakoshi na hii wanaita valisi. Kwa hivyo hii shakoshi imejaa zawadi za mama. Na hii valisi imejaa zawadi za mama. Tukienda chumbani kwetu tukiwa wawili, hapo sasa ndio itaanza kutolea moja kwa moja. Haya, tukimalizia hebu maaskofu hapa watusalimie basi pia.
Ningetaka niseme kwamba huyu ni Pastor Boniface na yeye ndio mchungaji wetu pale Pipeline kwenye kanisa la PhD ambalo linaongozwa na Prophet Jackson Mololo, na yeye ndiye atakuwa pia anaongoza mkutano ule wa pale Mkuru kwa Ruben kuanzia weekend hii. Kwa hivyo tafadhali mchungaji, unaweza kutusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mimi kwa majina ni Pastor Boniface Mutuko, nafanya kazi ya Mungu hapa Nairobi Pipeline PhD Church chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Jackson Mololo. Na nashukuru Mungu maana Apostle Kimera amekuwa rafiki wangu, amekuwa kama menda. Yaani kuna mambo mengi nimejifunza kwake. Na najua vile ameingia hapa kuna mambo makubwa ataenda kuniambukizia. Ataenda kuiweka kwa moyo wangu, na najua mambo itakuwa mazuri sana. Kwa hivyo niko na furaha sana kuona alienda vizuri, amerudi vizuri. Yesu amemlinda akarudi tena akiwa salama. Kwa hivyo vile vile naomba nichukue nafasi pia niwakaribishe kwa mkutano ambao tuko nao next week kuanzia tarehe 27, 28 and 29. Tutakuwa na mkutano mkubwa pale Ruben Vision ya Ruben Mukuru. Tutakuwa na mkutano kubwa wa crusade. Kwa hivyo naomba nikaribishe kila mmoja kutoka sehemu mbalimbali za Kenya. Anajua tutambarikiwa zaidi na zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Asante. Mwenzako. Karibu sana Apostle Lion. Ya Bwana asifiwe, naitwa Prophet Lion. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya fursa. Apostle Kimera is my friend. Na ameniandivise mambo mingi sana katika ministry na nimeona ikinisaidia. So nimeshukuru Mungu sana vile alienda salama na amerudi salama. He's a man of God. Na ile kitu amebeba ni kitu iko na neema sana, maana hata mimi unaniona nilipitia. Oh, alienda Kongo karudi salama, ama alienda salama karudi salama? Alienda salama karudi salama. Oh. Asante. Asante. Karibu sana Prophet. Bas vita mingi na malumbano mengi katikati wa waimbaji. Unaona katika mkutano huu ambao tuko nao, tumekaribisha mwimbaji ambaye anaitwa Steven Kasolo, tumekaribisha mwimbaji ambaye anaitwa Feni Kerubo. Advice yangu kwa waimbaji ni ya kwamba turudie maandiko. Turudie Biblia. Tuimbe nyimbo tukiwa tunaongozwa na Biblia, na tuache vita katikati yetu. Maana waimbaji tukianza kupigana jamani, tusisahau ya kwamba pamoja na kuwa katika uimbaji kuna pesa utapata pale katika uimbaji, pia elewa ya kwamba uimbaji ni huduma. Kwa hivyo tuifanye uimbaji kama huduma. Na tafadhali waimbaji wa Kenya na sana sana wa Kamba, ninaomba turudie Biblia. Tuimbe zile nyimbo za Biblia, zile nyimbo za kutukuza Mungu, zile nyimbo za kuleta utukufu kwa Mungu, na tuache vita katikati yetu. Maana tukipigana katikati yetu tutamalizana sisi wenyewe. Unaona yale mataifa mengine kuna waimbaji wameinua. Ukiangalia Tanzania wameinua waimbaji wao. Ukiangalia mahali kama Kongo, pale Kinshasa kuna mwimbaji pale anaitwa Kalabai, anajaza ukumbi mzima. Lakini waimbaji wetu ni vita tu wanaendeleza. Kwa hivyo nitaomba waimbaji wetu waachane na vita na turudie Mungu na turudie Biblia, ili tuweze kuwa na umoja wa waimbaji, na itakuwa ni vizuri sana na Mungu akapata kuwabariki. Asante. Yes. Thank you. Naomba niongee kidogo. Mimi ndio mama yake Kimera. Amekuwa vile hapo sababu ya kumlea kutoka na mambo ya wokovu, na amekuwa mzuri sababu nilikuwa mkali na tumemlea vizuri, na nimeshukuru Mungu ameenda Kongo na amerudi akiwa salama. Nilikuwa namuombea kila siku na kila mchana. Asante. Karibuni. Kwa Kimera akiwa mtoto, ni tabia gani yake ulipenda sana? Tabia yake ile nilipenda sana ni mkali. Ni mkali sana, na ananikataza kitu kwa macho. Hata kama mimi ni mzazi wake, akikataa amekataa. Hiyo ndio kitu nimependa sana. Na ni courageous, aogopi kitu. Na ako ready kuenda mbele. Wakati ulimtandika mara ya kwanza alikuwa amefanya nini? Mara ya kwanza alikuwa amekataa kwenda nyumbani, alikuwa anakatalia Nairobi. Akiwa ameoa amekataa. Yes. Sawa. Asante. Asante sana. Welcome Kenya. Welcome back. Welcome Kenya. Welcome back home. Welcome back home. Pipeline inakungoja.
Thank you. Huyu ni mwimbaji wetu, tunamwitaga Chief Chef. Ndegea mudanga, ena gale ya? Biena, biena. Ndegea mudanga karibu. Karibu sana Kasolo. Team Kasolo. Unati. Team Kasolo. Kasolo, wewe Kasolo ujo. Unati. Kasolo, wewe hige kita unenge. Kasolo, Kasolo, Kasolo. Kasolo, Kasolo, Kasolo. Unati mwewe. Kasolo Foundation. Ndegea mudanga suara kisha. City View TV. I want to have a right.
Waweru godia. Karibu Kenya. Asante, asante. Mozi Media. Tukuoni Mozi Media. Hiyo, kuzisia na hiyo. Wapu makamio. The Lion of Kenya has landed. Changi! Welcome back home. Haya,
Thank you. Thank you.